jina ya dada yake aingie kwa madrama, ajiunge na masidik, wapige nyako vita ndio apate coins. Wajakoya people, they don't do that. Dada yako yuko na jina, ukimwendea pole pole kwa upole, utafanya nini? Utatrend. Sasa guys, nataka mniambie kilicholeta Wajakoya kuleta ule mwanaume pale, kuweka ule mwanaume na kuambia watu wote forget it about niko around na Roy. Akati huyu Wajakoya anaona Roy anatafutwa, mambo ni mengi, mpaka Diana Rose anasema ati Roy asipopatikana ati hey guys, naomba mnitapie, sikukuwa kuleta chai, nimefungua live yangu kupush video zangu, but the moment na come back mambo inaenda kukua mbaya. Guys, amkuona video hiyo? Amkuona hiyo live jana ya Wajakoya? Yani Wajakoya ana try any possible way to put Nyako on this mess. Alafu Diana Rose kaa kwa kutulia, wacha nikuambie kaa kwa kutulia. Wewe mwenyewe ndio unajua penye ndugu yako hako, maana wewe ndio ulisema kwa TikTok kwamba utapoteza ndugu yako. Mdomo wako mwenyewe ulisema utapoteza ndugu yako. So wewe ndio unajua penye Wajakoya nani yako? Roy. Sawa. Ulijua aje Roy ati mnaomba Mungu ati hiyo dead body Diana Rose. Diana Rose, why are you feeling so guilty? Why are you guilty? Watu 200, naomba mnitapie mshare the live. Mwende mlike video zangu tatu nimezipost. Mna like video zangu, mnaweka comment. Ukiona sina matako, bora ni mgongo ikalie, no problem. Put any comments of yours. And those there are my pictures, my videos for long time ago. Kama sijajua kuosha mkundu, mpo, go and like that video. Comment on it. So guys, wacha niwaambie, Wajakoya anataka kutrend. But Wajakoya, in a simple way, trend pole pole. Cause wewe hiyo kierere yako, kama ujiku usipotaka kutuliza sehemu zako pale kwa platform yako, kazi ni kupanda panda kwa platform tofauti tofauti, kuongea vitu venye zieleweki kisa coins. Umeongea kwa JB kwamba unataka coins, unasema vitu zote ndio upate coins. Wajakoya, they are just lying to you. Wanakutumia hizo gift uropokwe. Uropokwe. Lakini Wajakoya, I promise you. Eh? Nilikuwa na respect Nyako. But fungua live yako leo, urudi ukitafuta coins, tafuta coins na jina nyingine, ukihitaji hivi jina Nyako, tutakupepeta. Tutakupepeta, hakuna cha family, tutakupepeta. Pia Rose tunapepetanga Diana Rose, tutakupepeta, tutakuweka kwa place yako yenye unafaa ukae. Kilichofanya jana Wajakoya afungue live, alete ule mwanaume avae hiyo whatever kwa uso, waseme ati huyo ni Roy. Yeah? Hivyo ndio mko? Ha! Diana Rose amesema ati anaomba Mungu Roy apatikane alive. Guys, can you tap for me please? 200 people, can you tap for me and share the live? Tap for me and share the live please. Tap for me and share the live. Mimi nae bila eyelashes naonekana nikana lala, macho imefura. Nimezoea kuweka eyelashes baka. Jana soko imekuwa chafu. Watu wa kuuza mkundu tumekuwa wengi. Soko imekuwa chafu. Yes. Soko imekuwa chafu. Guys, nataka mnitapie. I hope mna like video zangu. Mulisikia kenye Diana patikana akiwa hai. Asipo patikana akiwa hai, so anamaanisha Diana Lady Jane ameua Roy. So patikana kuzikana. Hapo ndio watu wameanza kufikishana, kudanganyana, kuongelea mauongo. Hapo ndio watu wamefikishana, sasa hapo ndio tunaelekea.
na Pesh na watu wote, hiyo group yako wote ndio wanajua penye roho yako. Mbona mtaka kudanganya le DJ? Hi Gigi, hi. Nimekuona Meru kishia na watu tano. Au wengine wataki kushia na watu tano. Wanafikiria wakinishelei live kuna kitu natajirika. Hakuna kenye natajirika. Mimi ni mwananchi kama nyinyi. Hata bracelet ya amwezi nitumia.